Kwanza nikianza kabisa nataka nikwambie sijaitamani kuingia mwanasiasa. Tangu nisome nianze kazi sijaifikiria naanza kuongea kitu. Sasa leo hii wenyeji wanabaki ombaomba. Kwa nini viongozi wataki kutufanyia viwanda, kutengenezea vitu ambavyo vitafanya watu waishi maisha ya utu? Hii ombaomba kila siku ombaomba. Mia wanafikiria mtu anakupatia 200 ni mpumbavu. Ile mtu zipesa alizokota, mbona akwambii yeye alifanyaje akazipata? Ndio na wewe kama yeye. Mwanasiasa siku zote ndio naona iko tayari achukue pesa popote aonge. Aonge. Nini inachangia ikiwa mwanasiasa kweli alikuwa anakupigania wewe? Nini namfanya aende kwa mganga? Nini namfanya aende Tanzania atembee aende ajigange atoe pesa ili apite ukuta? So nia yetu ni kutoa watu katika uchumi. Tujiulize kwa nini kaunti tajiri kama hii Taita. Naulize hii swali kila siku. Nini kila kitu ambayo nilikwambia mwanzo hapo naita kama kanani. Basi ni madini, maji, utalii, wanyama. Nataka uniambie kama kuna kaunti nyingine ina vitu hivyo mahali pamoja kama Taita. Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Davida. Davida. Usiguse mita hii. Subscribe. Kwanza nikianza kabisa nataka nikwambie sijaitamani kuingia mwanasiasa. Tangu nisome nianze kazi sijaifikiria naanza kugombea kiti. So kwanza nataka nikwambie kwamba mimi si mwanasiasa. Mimi ni kiongozi. Kuna tofauti si mwanasiasa na kiongozi. Mara nyingi watu wamekuwa wakichagua wanasiasa. Nataka nirusu tu nitofautishe. Mwanasiasa ni mtu anapigania maslahi yake akidanganya anapigania wewe. Na yani ni ubinafsi unampeleka pale. Lakini kwa vile lazima aufinike. Aufinike vile tunasema kwa mambo ya kiroho ni mbwa mwitu. Umevalia ngozi ya kondoo. Ili wale watu ambao anaenda kwake wasijue lengo lake ni nini. Laiti Mungu angetupatia uwezo wa kusoma undani wa mtu na mawazo, hakika watu wengi wangekuwa wamekanyaga bunge. So mwanasiasa siku zote ndo naona iko tayari achukue pesa popote ahonge. Akuhonge. Nini inachangia ikiwa mwanasiasa kweli alikuwa anakupigania wewe? Nini namfanya aende kwa mganga? Nini namfanya aende Tanzania atembee aende ajigange atoe pesa ili apite kiti? Nini namfanya atamani hata kuua mwingine? Maana umejua Kenya watu wameuliwa kwa sababu ya siasa. Yule si mtu ana haja na mtu. Na yeye yani nitasema kwa kizungu inaitwa stakes. They are so high. Yani kwake kupata ama kupoteza ni kama amepoteza kila kitu. So chochote ambaye anaona kama ni kizuizi cha kumfanya asifikie malengo yake. Wewe ni mwanamume na mimi ni mwanamume. Naona kama mwanamume akitaka msichana vile anafanya wengine. Hata iko tayari afanyie mwenzake chochote lakini amfikie. Atamnulia msichana chochote anataka ili afike sawa na siasa wako. Mimi ni kiongozi. Kiongozi siku zote ni wito. Na mfano mzuri wa kiongozi ni kama vile naona Musa. Musa akuitwa na Mungu kwenda kujifanyia mambo yake. Alitwa na Musa kwenda kupeleka watu. Lazima uwe unatoa watu hapa ukiwapeleka wapi? Waisraeli walitoka Misri wakaenda Kanani. Kiongozi ni maono. Kiongozi ni nia. Kiongozi ni kusuluhisha. Ikiwa tungekuwa tunachagua viongozi, mbona paka leo shida ziko? Mbona ahadi zile zile walisema juzi, juzi mtondo mtondo go bado ndio ziko pale pale? Maji, elimu, afya, kazi. Unajua saa hii wengine wanasema mama mboga, boda. Hiyo wote watu wanaangalia, wanakaa, naona nikisema hili litagusa mtu roho. Na huyu mtu atashawishika kunifuata. Naelewa. So nimekuambia kabisa mimi ni kiongozi. Na nia yangu uongozi napaka kuleta Taita, nataka kuleta ukombozi. Nataka kuonyesha uongozi ambao kwa kizungu unaitwa selfless leadership. Uongozi wa utumiki, servant leadership ambao tumekosa
tangu msingi ya hii Taita kwa Taveta County. Tangu tuanze siasa za wale walianzisha msingi wa Taita hapo wakati wa Bapta Upedes. Hatujapata ile tunaitwa servant. Watu wa kujitolea, watu wa kujituma. Mtu ana, Mungu anakupa mafikra na akili fulani ili akutumie kwa manufaa ya wengine, si manufaa yako. Ile akili nimepewa na maarifa si kwa sababu yangu. Ni kwa sababu ya wale. Ya wale ambao nataka niwakomboe. Ndio Musa ukaona Mungu akampeleka akaenda aka Misri. Akazaliwa pale ili ajifundishe mambo ya vita, farao anaishi vitu, ufalme na kila kitu aelewe. Akimtarisha aje kusaidia wale. Ndio maana yeye akatumwa, maana mbona wale walikuwa pale karibu yeye alikuwa mbali sana. Mbona akaambiwa nenda ukawakomboe wale. Hakutuma mtu aliye karibu wale walikuwa wanafanyia utumwa. Kwa sababu yeye alikuwa ashaishi ndani, akajua kila kitu. So ndio nakwambia kwamba mimi nataka kuleta ukombozi. Siasa ambayo itatoa watu katika hii utumwa. Watu wameingia katika hali ya utumwa. Nakwambia siku hizi ukiona magari yamepita kwa shopping center ama manini zimepita hizi kubwa kubwa za Prado. Na watu wanuse kwamba maana siku hizi zimejulikana zinapita pita hii ni mwana siasa fulani anapita. Akisimama kidogo tu abatiki asimame. Watu wote wanakimbia kama nyuki. Wanamkimbilia kama inaitwa nini zile? Zile vultures. Mfululizo wa mazungumzo KDK. So vulture zile zina ile wakati kuna mzoga mahali. Hata Yesu mwenyewe alisema pale kwenye mzoga hawa mavultures wanagada. Naona watu wanakimbilia. Na wajui kwamba ile ni siasa kwa kufanya mtu. Ulikuwa na shughuli zako, unaacha unakimbilia ile mie. Ile mie inaenda na kubwa. Weka kibanzi. Huoni tena. Unangojea mwingine atakuja lini? Waangalia wale watu ambao wanapiga, walikuwa wakipiga kampeni. Nasikia mtu sangine sikia sisi tumetoka tako na katika ile harakati ya kutangaza tunataka kusimama. Nasikia mimi nilikuwa na kampeni fulani mwanasiasa ambaye alikuwa miaka 20 iliyopita. Anakwambia lakini angalia halengi ya maisha. Lakini anajipiga kifua mimi ndio nilikuwa nimemfanya akaingia pale. Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Davida. Davida. Usiguse mita hii. Subscribe. Subscribe. Subscribe.